Wafanyabiashara wameaswa kudumisha ulipaji kodi kwa hiari, kwani serikali inategemea kuongeza mapato kupitia njia hiyo. Wito huo umetolewa na mwenyekiti wa wafanyabiashara Taifa, ndugu Hamisi Abdallah Lirembe, akiwa wilayani Korogwe mkoani Tanga alipokutana na wafanyabiashara wilayani humo. Tudumishe ulipaji kodi wa hiari. Sasa hivi baada ya mfaru kuletokea Kariakoo, iliundwa kamati, lakini pia kuna maagizo yalitoka na serikali. Wamewazuia baadhi ya operations za TRA kuendelea huko mitaani. Lakini operations zile kuisha kwake ni kwamba sisi ili tusirudi kule tulikotoka, watu kutekeleza sheria bila shuruti, walipe kodi. Sio kwa sababu TRA wametoka mitaani na wakamati kamati, mapato yakianguka lazima watarudi. Kwa sababu wataiambia serikali, bana mmetuzuia tusiende mtaani. Hawa jamaa bila viboko huyu ng'ombe haendi. Aidha, ndugu Lirembe ameeleza lengo la ziara hiyo maalum ikiwa ni kukutana na kuzungumza na wafanyabiashara pamoja na kuchagua uongozi wa jumuiya hiyo ndani ya wilaya. Mimi nimepata nafasi ya kuchaguliwa kwenye kwa kiongozi wa Taifa hapa wa wafanyabiashara, ni mwaka moja na nusu sasa tangia nimechaguliwa. Na huu ni mkoa wangu wa 8 kuja kutembelea. Kwa ni ziara za kawaida za kutembelea wanachama wetu, lakini tunapita yale maeneo ambayo jumuiya haikuwepo. Hatuna wanachama, hatuna uongozi, tunakwenda tunahamasisha, tunapata wanachama wapya na tunaweka viongozi. Lengo ni kwamba tuunganishe nchi nzima, tuendelee tukiwa pamoja kuweza kushughulikia matatizo yetu kwa haraka. Lakini pia zile changamoto kubwa zijulikane mapema, tuzipeleke kunako husika zitatuliwe kabla hazijaleta migogoro. Wakitoa kero zao kwa uongozi wa wafanyabiashara Taifa, wajumbe wa mkutano huo wamesema kama bati ilikuwa shilingi 2500 na leo bati ni shilingi 2025, lakini VAT unadai ukifikisha milioni 100 unatakiwa sio milioni 110 unatakiwa ulipe VAT. Sasa mimi nilikuwa ninaona kwamba hii kitu iondolewe ili risiti tutoe, kwamba ina maana ni kielelezo cha mteja kwamba hakuiba, lakini isiwe ni kielelezo cha kwamba mimi nipandishwe nipeleke kwenye makodi ambayo sina uwezo naye, sitakuwa na uwezo naye. Kwa sababu milioni 110 hata ukiwa mdogo mdogo unaweza kuziuza hizo milioni 110. Wafanyabiashara tuna mizigo mingi sana, kiasi kwamba tunafikia mtu anafanya tu biashara ili upate kuishi, kwa sababu kama nilivyosema, maisha yetu ni biashara na biashara ni maisha yetu. Kwa mwisho wa siku mtu hakuna kupiga mahesabu, hakuna unachokipata. Ukikaa mara na kisemsileni, mara hujakaa sawa kwenye TRA, mara siku hujawataka, mara siku hujanani, ukweli mizigo ni mingi sana. Kuna mizigo mingine ambayo haina sababu ya kulipo. Naye mwenyekiti wa soko kuu la Kariakoo amesema wafanyabiashara wawe wazalendo wa nchi yao na kuunga mkono suala la uwekezaji wa bandari, kwani litanufaisha wao wenyewe. Nachowaomba ndugu zangu, nachowaomba tusirudishwe sana. Tusimame kwenye laini moja ya kutetea biashara zetu, tuangalie urafuu wa biashara zetu na tusimame katika mahusiano mazuri na serikali. Kubwa ni ushirikiano. Mimi kama mimi peke yangu sitaweza. Kikubwa ni watu kutoa ushirikiano, tunapoitwa kwenye kikao niweze kufika. Sambamba na kusikiliza kero, pia wamefanya uchaguzi wa viongozi wa wafanyabiashara wilaya ya Korogwe, ambapo ndugu Rajabu Kamili amekuwa mwenyekiti wa jumuiya hiyo akisaidiwa na bwana Noeli Liamuya, katibu ni Naseti na katibu msaidizi ni Juliet Buso, huku mtunza fedha akiwa ni Hamisi Kaniki. Kiripoti kutoka hapa wilayani Korogwe mkoani Tanga, mimi ni Edward Msumari, Wanchietu TV.